sasa wacha nikuambie, unajua ni kwa nini sikujangi church? Sasa kwa nini kumeenda hadi siku mingi bana? Wewe ni ule mtoto wa pastor ule? Oh, nimekumbuka ule mweupe. Huyo, mwenye anakaa pale mbele. Mimi hata huyo ndo alifanya hata sikujangi church. Kwa nini? Nakumbuka pastor Wondo, nikae Wondo. Pastor alikuwa anasoma verse fulani. Alafu sasa unajua sasa sana sikizo natumia? Simu tu. Akisoma, alafu unajua anavanga miwani. Alikuwa anasoma Bible pastor pale hivyo. Nikaangalia miwani za huyo msichana, usitaki kujua nini niliona. Unajua miwani na reflect hiyo simu. Vitu alikuwa anaona huyo msichana akia nani huyo msichana? Hata wewe unaona ni bibi ya pastor, ni mtoto wa pastor. Mtoto wa pastor. Unasema ule ule msichana mweupe ule alikuwa anakaa kwa mbele. Huyo mpole huyo. Vitu alikuwa anaona kwa hiyo simu. Ai, nilisema sasa ikanyaga hapo. Mungu baba. Unajua alikuwa anaona nini? Nini? Pastor alikuwa anafundisha kuhusu sijui revelation huko. Mtoto wa pastor ameenda Matthew chapter sijui what. Anasoma hapo. Hiyo ndio nilijua hata wafuatangi sheria huko. Nikaacha. Ama ulikuwa ndani anaona nini? Nilikuwa ndani anaona vitu zingine. Vitu zingine ni wewe kwanza. Anasoma chapter yenye pastor afundishi. Hapo ni instruction. Hapo ni instruction. Sasa hiyo kanisa unaenda kufanya nini? Lakini si vizuri. Mimi hata niliachana na. Chatake kuja kazi. Sasa ni mzuri. Mimi napenda Mungu. Alafu atakuokoa. Naona hata hapo uko na kitu. Hiyo ni ya mazai. Wewe fanya hivi. Wewe tuongee wewe. Sawa. Enda kanisa kufanya nini? Kama umetii. Allah.